Yes bwana mtazamaji wa MF Online TV, nikukaribishe sana. Kama ndo kwanza unatizama video hii, nikukumbushe sana usiache kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, na nikuombe sana uweze kusubscribe channel hii ya MF Online TV kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na tetesi mbalimbali, pamoja na kuona wachezaji mbalimbali ambao wanasajiliwa ndani ya Tanzania. Leo hii tumwangazie mchezaji wa Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club, goalkeeper huyu ambaye anahusishwa na tayari mabosi wa Wekundu Msimbazi, Simba Sports Club, wamekwisha kumalizana naye, na hii ni baada ya mvutano hapa na pale kati ya Simba na Ayoub Black Red, ambapo Ayoub Black Red akitaka kuondoka ndani ya klabu hiyo akiwa amepata ofa sehemu nyingine tofauti na Simba, huku Aish Manula mambo bado akiwa magumu kutokana na majeraha ambayo anayo. Wekundu wa Msimbazi wameamua kwenda sokoni kwa ajili ya kuweza kujiwinda na msimu mpya wa usajili, na rasmi wamempata goalkeeper mpya ndani ya kikosi hicho, ambaye huyu yeye ni Brazil, anatokea pale Brazil, anaitwa Caio Santos. Kama ambavyo nile kutizama hivi sasa video hapo, hizo ni baadhi tu ya saves ama kile ambacho nakifanya goalkeeper huyo, anaitwa Caio Santos kutokea Brazil. Endelea kumtizama, angalia uwezo wake wa kuweza kuzuia, kucheza kwa namna ambavyo anacheza. Nikumbusha sana usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kuandika comment na kushare video hii sehemu mbalimbali, ili watu waendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa MF Online TV.